Sasa Joel hapa ni nyumbani kwake. Hapa ni nyumbani kwa Joel. Na sisi tuko hapa kwa sababu ya Joel. Unataka nikujibu nini? Nimekuja kufuata wewe. Ungesema kwamba wewe ni ndugu yake Siti. Sio, sio ni Joel. Akifanya hivi Joel. Unazunguka nini mguu? Unaweza kukumbatia wewe? What's wrong with this attitude? Oh my god. Afu nitakuzingua ujue wewe. Nitakuzingua. I said, skia. Skia. Wewe. Una nini? Una nini? Eh, una nini? Usinishike. Wewe unataka nini? Usinishike. Wewe unataka nini? Don't touch me. Wewe unataka nini? Yes. Don't touch me. Wewe acha acha. Wewe bado sana. Poor people. Sana. Cara, sis. Poor people. Potea bana. Just for no way at all. Na Tiger. Tiger. Look at me. Look at me, Tiger. I said no. No hunter, Tiger. Okay? Hunter ana kazi yake ambayo anatakiwa afanye. And he's doing well. T, una kazi yako ambayo anatakiwa ufanye. And right now you are failing. You have to do it. Maliza mwenyewe. Unanisikia? Kama unahitaji kutafuta mtu mwenyewe, tafuta. If there's anybody who can help you, utajua wewe. I pay you, T, to do your job. Do it. Unanielewa? Azafanya haraka uletee mzigo wa Madam Helen nilokutuma. Hatuna muda. We are out of time. Sio unakaa unapoa tu machini cheni haya. Ti! Finish your job. I need it. Okay. Sawa boss. Go. Nedemi, I said go. I want my job finished. Ni mimi la familia.